Juma Kaseja mara nyingi katika maisha yake yote ya kucheza soka amekuwa kidaka penalty. Nini kitatokea? Emmanuel Okwi Kaseja anafanya kazi yake. Nimesema Juma Kaseja amekuwa ni maarufu hata kucheza mikwaju ya penalty. Hatimaye JPM anatabasamu, anacheka, anambia Okwi vipi? Kwa namna ya pekee nasema kwa dhati napenda kuwapongeza sana Kagera Sugar. Wamecheza mchezo mzuri mbele ya umati wa washangiliaji hawa, lakini bado wametoboa tundu la wana Simba. Mimi nimepokea sawa tu, rais akisema ni sahihi kabisa. Ni kweli umetoboa tundu, ni kama ambavyo wenzetu watani wetu ambao washatobolewa matundu mengi zaidi ya 20. Kwa hiyo ni kwangu is normal. Sasa kama sisi tumetobolewa tundu moja, wenzetu watakuwa na maandaki. Maana kila siku wanatobolewa. Kwa hiyo kwangu it's fine. Sisi tuna matundu, wenzetu na maandaki yale yale tu. Dem dem dem.